abana banya sai mbiya mure bana banya sai mulembe. Kwanza niseme asante kutukaribisha hapa, na niseme asante haswa kwa gavana wenu Simbarat, sababu tulikuwa tumeelezwa eti Kisii imekuwa kama Kismayu, hatuwezi kanyaga hapa. Lakini kumbe muko na gavana wa nguvu, Simba Arati ako imara kama nini? Makofi kwa bwana Arati jamani. Mimi vile mmeelezwa nimekuwa waziri wa ulinzi hadi Novemba mwaka jana, na nimekuwa nafanya kazi kwa karibu sana na ndugu yangu Daktari Fred Matiang'i, yeye akiwa waziri wa usalama. Yeye amekuwa chairman wetu kwenye baraza la mawaziri. Na leo tumekuja hapa Kisii. We want to address Mheshimiwa William Ruto tukiwa hapa Kisii kwa Dr. Fred Matiang'i. Sisi tunajua ya kwamba there was bad blood between you, Dr. William Ruto and Dr. Fred Matiang'i. Na sisi tunajua ni kwa nini. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sisi tunajua siku ile Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliona naibu wake amezembea kazini, ameanza kutangatanga, akapea ndugu Fred Matiang'i mamlaka ya kusimamia kazi ya baraza la mawaziri. Kama kuna makosa yeyote Matiang'i alifanya, ni kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa rais, ni kwa sababu Mheshimiwa Uhuru alimpenda, na Mheshimiwa Ruto aliona mbaya sana wakati huo. Yale yanafanyika sasa tunajua ni kisasi, because there was bad blood between Dr. Matiang'i and Dr. William Ruto. But we want to tell William Ruto, you cannot lead a country by vendetta. You cannot lead a country by vindictiveness. You cannot lead a country by vengeance. Kama kuna kesi Matiang'i should answer, let the law take its course. Tuko pamoja? Otherwise, hii kuvamia nyumba ya Matiang'i, mara mbili ndugu yangu amevamiwa, na lazima tushukuru baba. Kila mara amevamiwa, baba amekuwa hapo mara moja. Nimeambia baba nataka ajue kwangu pia, sababu wanasema mwenzako akinyolewa kichwa chako ufanya nini? Mimi najua pia wananipangia bana. Sio nataka baba ajue kwangu akinivamia pia aje. Sawa? Lakini tuko hapa Kisii leo kuambia William Ruto, tigana na Matiang'i. Tigana na Matiang'i. Wangapi wanasema tigana na Matiang'i? Tigana na Matiang'i. Pili, tuwajua wiki hii pia chama cha Jubilee, a partner in Azimio,